نال ديدي تينا كاري كاري سبيك جاري نال ديدي نال ديدي نال ديدي ها Meanza tulipeka zora minyoro kani كاش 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 Dallas ba ito Dallas kuna yoba fulani wale kredi mba kaliwa hivyo nenda baba kuno Thank you.
zaidi umbwa. Ndego na mchinga gari. Bari. Eh captain toka hapo wewe. Alonzo huyo ni fala azipo mchukue. Huyo ni fala huyo. Namba 10 ya ngome. Yeah. Ona namba 10 zina huyo. Tuga testa. Saka saka alo. Aiswa. Ko sawa. Yesa. Tikitaka. Ya no ni kona combine. We have a duga testa. Grande Kanangu. Ako bora yako ujua ball. Ni nini?
Hapa kuna hadi VR wakisema si nje wanakuja confirm ni nje. Video ilikuwa na charge iko na nare lakini niko na hizo moment tunaweza share tu conversation uko area ama kesho sawa tutashare hizo moment kadhaa sawa kazi poa lakini thanks. Vile Simba menzo ball mbio hivu taka hivu. Pesa wa hindi bana. Pesa wa hindi bana. Wewe. Iyo taika wewe. Kesima matua kwa hindi kuhina kuja. Yes.
wako nayo kani. Twende basi tufunge. Hiyo. Carlos piga ngoma. Unayo bola melonji. Na wana angalia saidi. Kwa mangu mapilea nanuwa dima ya Kenya. Mnyewishi za boni. Ama uu mfilaje. Technically. Deadly. Ndakupea coach, ndakupea. Saruku! Saruku! GVN! Party shot! I'm locked! Ameogopa game huyo. Ameondokea game ameogopa. Nice man, wewe. Yeah, my rock, dude.